Isa. Teresia alizaliwa tarehe 2 mwezi Januari mwaka wa 1873 nchini Ufaransa. Teresia alikuwa kitenda mimba katika familia ya watoto 9. Wazazi wake Louis na Zele walikuwa wacha Mungu na waliruhusu watoto wao 5 wawe watawa, yani masista. Wazazi waliwalea watoto wao katika uchaji wa Mungu. Wao wenyewe waliwafunza katekezi, sala za asubuhi na jioni, wakipiga magoti nyuma yao mbele ya msalaba uliotundikwa ukutani. Baba yao alizoea kwenda matembezi pamoja nao, na walipopita mahali palipo na kanisa waliingia humo. Aliwapeleka mbele ya altare ili wapige magoti na kuabudu sakramenti kuu. Njiani walipokutana na maskini, baba alimuita Teresia mdogo wao na kumpa fedha ili ampelekee. Mtoto huyu mdogo aliwakimbilia maskini akiwafumbatisha mikononi fedha huku akitabasamu. Hivyo watoto hawa walifundishwa upendo kwa Mungu na matendo ya huruma kwa maskini. Malezi haya yaliwaandaa wasichana 5 kuyaendea maisha ya kitawa, yani usista. Mtoto Teresia hapo awali alikuwa mtundu sana, akiwa na tabia ukaidi na kiburi. Lakini kadiri alivyokuwa alibadilika, akaibukia katika fadhila na bidii katika sala. Alipopata umri wa miaka 5, mama yake aliaga dunia. Teresia akabaki chini ya malezi ya baba yake na dada zake. Alipokuwa na umri wa miaka 10, alipatwa na maradhi mabaya sana ambayo daktari hakuweza kuyatambua. Baada ya kuteswa kwa muda mrefu, hatimaye kwa maombezi ya Bikira Maria akamponya kwa namna ya ajabu. Alipokuwa na umri wa miaka 9, aliwafuata dada zake utawani katika monasteri ya Wakarmeli kule Liso, Ufaransa. Hata alipokuwa na umri wa miaka 14, askofu wake bado alimuona mdogo sana kujiunga na utawa, yani usista. Hivyo akamwombea ruhusa maalum kutoka kwa Baba Mtakatifu Leo wa 13. Hivyo akiwa na miaka 15 aliruhusiwa kupokelewa rasmi utawani. Hii ilikuwa tarehe 9 mwezi wa Aprili mwaka 1888. Teresia alidhihirisha katika maisha yake fadhila za upole, unyenyekevu, moyo wa sadaka, imani thabiti na mapendo kamili kwa Mungu. Teresia aliamini kuwa kama vile Mungu wetu ni Mungu wa huruma na mapendo na mwenye uwezo wote, hatupaswi kumwomba mambo mengi kwa kuwa anajua tayari mahitaji yetu. Mungu anatujalia mahitaji yetu kwa kadiri tunavyomtegemea yeye. Aliamini kuwa tunakubalika mbele ya Mungu kwa kufanya mambo madogo na ya kawaida ya maisha kwa unyenyekevu na mapendo ya hali ya juu. Katika kanuni hii alisisitiza kuwa tupaswi kulalamika, kujikweza kwa jambo lolote. Tuwe wazi, tuonyeshe urafiki maalum kwa wale wasiotujali, kujibu matukano kwa uso wa tabasamu. Kule utawani hakutenda mambo ya ajabu, aliishi maisha ya kawaida tu, lakini alikuwa ameungana na Mungu katika kila tendo.
Hivyo ndivyo alivyojiita njia ndogo. Kanuni hii ya maisha yake ndiyo iliyomfanya aguse maisha ya watu wengi. Kwa miaka 9.5 ya mwanzo utawala, watawa wenzake hawakumwelewa. Aidha, aliyatolea maisha yake kwa ajili ya wokovu wa watu na uenezaji wa imani duniani. Kwa sala na sadaka zake aliwaombea mapadre na hasa wa misionari waweze kueneza injili zake. Aguse maisha ya watu wengi. Kwa miaka 9.5 ya mwanzo utawani, watawa wenzake hawakumwelewa. Aidha, aliyatolea maisha yake kwa ajili ya wokovu wa watu na uenezaji wa imani duniani. Kwa sala na sadaka zake aliombea mapadre na hasa wa misionari waweze kueneza injili kote duniani. Aliteuliwa kuwa mlezi wa wanovisi. Kwa miaka 9 aliwafundisha wanovisi kwa maneno na mifano yake. Miaka 2 kabla ya kufa kwake alipatwa na maradhi ya kifua kikuu yaliyemletea mateso makali, akiambatana na kukoa damu. Alifariki dunia tarehe 30 mwezi wa Septemba mwaka wa 1897 akiwa na umri wa miaka 24. Alitangazwa mwenye heri mwaka 1923 na kutajwa kwa mtakatifu tarehe 17 mwezi Mei mwaka wa 1925 na Baba Mtakatifu Pio wa 11. Baba Mtakatifu alimweka kuwa msimamizi wa misioni zote. Kabla kufa kwake, Teresia alituahidi kutuombea kwa Mungu. Tangu alipoaga dunia, neema nyingi zimeonekana kwa maombezi yake. Tafakari aliyotoa yeye mwenyewe. Mtakatifu Teresia wa mtoto Yesu anasema, kinachomuumiza Yesu, kinachomtonesha hadi moyoni ni kushindwa kwetu kujikabidhi kwake. Basi hiyo ndio historia ya mtakatifu